Ay, dada bana, kita bana. Dada John. Ah, uko natandika kitanda pia. Ai, unatandika aje kitanda na ai. Hakuna noma bana. Hakuna aje noma na nakupata na bibi yangu bana. Hello guys, I'm back again. Mama, uliniambia unaitwa aje? Mama Riz. Oh, Mama Riz ameweza kufika guys and ameshareto na kijana wetu hapa, Pita. Sasa bibia. Ah, bwanake. Dia memuleta sasa Pita huyu. Ye Pita kia umesahau. So, ajua mereto asijui kama ulielezea mamadhailo yako. Ulielezea, lilimwambia tu akuje, tusolivie huku kwa John sasa. Mm-hmm. Santi umana amekuja. Mm-hmm. Nataka sasa ni mwelezea sasa venye vitu ziko sasa. Mm-hmm. Na kwani mama yako akaagi Bali? Kaishi mbali na mimi. Na huku? Mm. Okay. Juu nimeshidwa. Kwani amemtoa wapi? Ama amekuja akapigiwa simu kwani ame... Yani, nimekonfuziwa mimi kita imenye nimemuona. Unajua nita imenye me... Nimemuona siku nadhani, anaweza kuwa amefika on time. Unaona? So, mam, uko aje? Niko poa. Uko poa? Eh. Umeweza kupigiwa simu na Pita? Ndiyo nimepigiwa simu na Pita. Mm-hmm. Nikaambiwa mtoto wangu ameharibika. Mm-hmm. So ndio nimekuja nione venye ameharibika. Lazima nijue. Mm-hmm. Sababu sijamulea hivyo. Mama hapa, mama nikusema nini? Mama gari za kuenda wapi? Mama na umemkosea die heshima bana. Madhe, wewe kwanza usibonge, Kosee heshima hapo bana, usibonge hivyo bana. Simnyamaze simpe mam ni heshima yake. Ai. Kuna cha heshima. Nyamaza wewe bro. Huu akiendelea kuongea. Na si unyamaze si upe mama. Nasikia anaongea aje bana. Heshima yake. Jamani kuachie mwanamke uoe. Juu ni kama unamfisia sana. Juu hivyo ndio kutakuwa leo. Madhe, mimi msana wako amekuwa akienda kwa bro yangu kumfulia manguo nini wantu. Alafu sasa nashtukia akisema kwa na mimba. Tena sasa anatuambia hana mimba, tunashtuka imeenda wapi? Hadi mimi nashtuka wewe yo umepatiana mimba. Na huyo mwanamke wako ako na kichaa wewe. Mimi nikamtumpatia anasema ako na mimba mara ana. Amtaki tusikize tuambie mama venye kume happen. Tuambie mama. Kwani kuongea unaongea story gani sasa? Mam, ni kama ako na kichaa. Unajua Pita ndiye ameoa msichana wako? Ndio. Na huyu sijui kama umeshaimuona, sijui kama mshaimpatana lakini ni brother yake twin. Unasikianga huyu anakuwa twins? Nasikianga wanakuanga twins. Mm-hmm. Lakini sijaiona huyu. Mm-hmm. Niliona ule. Mm-hmm. So mimi sijui hayo yengine. Mm-hmm. Mm-hmm. So huyu msichana wako amekuwa akifulia watu manguo. Mm-hmm. Pia amekuwa akifulia brother ya Pita. Mm-hmm. Manguo. Mm-hmm. And kuna siku ameona bwana bibi yake amechange kwa nyumba venye alikuwa anamfanyia kwa nyumba, hajakuwa kimfanyia. And akakuwa kimsuku, maybe anataka kumcheat ama amekuwa kimcheat na brother yake. Mm-hmm. So leo tukaamua. Mm-hmm. Ako anajua bibi yake anaenda job kufua. Mm-hmm. Tukaamua kwanza kwenda kuangalia kwake. Mm-hmm. Tukapata hayuko kwake. Mm-hmm. Tukaamua kuja kumuangalia huku. Mm. Na tukaweza kumpata huku. Mm. And venye tuliwapata kwa bedroom. Mm. Akiwa amelalia kitanda. Mm. And wakakana wakasema hawako wanachita na kitu ilikuwa inafanya. Hakuna kitu ilikuwa inafanyika. Mama tuko tunafanya kitu. Wapi? Mama siugoje. And then tukakuja tukasanitize simu. Mm. Tukapata kuna message amemwandikia baya mbaya stashida, nikikwambia maneno yenyewe walikuwa wanaambiana. Okay. Juu ya heshima. Mm. But kuna mahali ilifika tukaona kuna mimba. Mm. Mimba ya brother ya Pita. Mm-hmm. And akaamua tena kusema maybe ana ni tena mimba, sijui mimba ati alikuwa anadanganya. Yaani story mingi. Sijui huyu msichana wako umemlea akiwa aje by the way. Mtoto nimekulea kwa jina la Kristo. Mm-hmm. Kwa nini umetupotoka kwa jina la Mungu? Mama, kuna kitu nimefanya. Yaani hizi story zote ya kimam ni shetani. Tunajua umenilea poa mam, lakini yaki mimi sikupenda kwangu. Unafanya tunakosana na ndugu yangu wewe kwanza, unafanya tunakosana na ndugu yangu na unajielewi uko na mimba mara una.
unanicheza tu live tu mbele tu hadi ya mongozano. Kwanza unasema kabardini ananicheza na wewe. Acha ananicheza na mimi. Wewe ni venye tu madhi yako hapa. Sasa hii ningekuwa nimekufanya vibaya sana wewe. John, wewe utabii mama nani aje mimi hakuna mimi msichana anakujanga kunifulia nguo uni mimi siwezi oshea bro yangu siwezi oshea bro yangu maamuzi mimi anakujanga anafua mimi nampatia Kenya nampatia yeye anasafi. Sasa ndio nakuja ananiambia mara huu ajaachiwa pesa ati ameachiwa chuani ati ameachiwa chuani mara anado mara kuna anado ya kukula mimi anamwambia siwezi mpatia do hivyo ni afue mimi nimpatie Kenya nampe. Mnasikia story ya mimba ngori mimi hakuna Kenya tushaifanya na huyu mwanamke yani kama umetumwa umetumwa mkiwa wote wawili sio umetumwa wakiwa wote wawili. Ni mapepo mnakuwa ganazo nini? Unasikia madhi amelelea mtoto wako kwa church bana. Na hizo ni gani? Kama amelelea sasa hii madhi akisikia. Hizo ni za moto. Sasa mama utaamua kuambia hao vijana aje ama utaambia msichana wako aje? Juu sasa unaona venye wanagobana hapa? Wamechapana huku vibaya sana. Na ni heshima yako. Mimi msichana nimemlea na nimemlelea kwa kanisa. Mimi sijai muonesha mambo zingine azifai. Hata yeye aliona venye tuliishi na babake tukipigana na siku yeye itoka nje ya ndoa. Mbona yeye anatoka nje ya ndoa haribu ndoa yake? Na by the way huyu hajai chapo ati venye unasema wewe umeshai chapo na bwanako. Yeye hajai chapo. Yaani hata sijui nini kinatuma atoka nje ya ndoa. Mwahi. Hiyo tunasema ni mwahi. Unashindwa dibana na kutunza bibi yako. Unaweza enda aje mwezi ujairudi msee. Sasa nikoze kwenda mboka buda. Mamu aseme anaachiwa niitwe. Ukisikiza story za watu kuna kuja tena kuanza kusema mtu akako na mimi. Nimewapata live. Si ati ni story za jaba. Mimi nimekusini mwapata kijani buda. Simewapata kijani kwako. Unafaa nina mamuke jani. Si ya malize, si kuna viti huko angekalia viti. Lazima angekalia bedi. Yaezi kalia bedi. Arafu. Sasa hui msichana wangu. Sasa wewe unataka aje. Sababu mzee amesema atakuacha. Anaachwa leo. Sasa tutafanya aje. Nimekulea sijue hii mambo mama. Sasa nimekulea na jina na nimekulelea kanisani lakini wewe umekuja sasa kuniaibisha, umeniaibisha mtoto wangu. Sasa watu wa kanisa nitawaambia nini? Mama iko kupenda kwangu. Nitaambia wazee wa hata wa mama wa kanisa nitawaambia nini ama wazee wa kanisa? Nitawaambia msichana wangu amekuwa akihanya vijana wa mama mmoja. Haikuwa kupenda. Mama sikupenda. Umefanya vibaya. Nisamehe. Hapana. Unasamehewa nini na umefanya vibaya? Mimi unaenda leo. Sasa unaona venye watu wanauana. Sasa ukiuawa utafanya nini wewe? Nakosoni. Nakosea wewe. Kona kosea wewe. Nimesema nikosori. Ukosori aje na umekosea. Sasa angechukua kisu akukatakate ama panga. Ningekupeleka wapi? Mama nikosori. Ukosori aje. Mimi anita miki tutafanya. Si mimi nimemletea madhe yake. Wamebonga. Mimi nishaamua venye nimeamua. Mimi nataka niende hivi. Nichukue nguo zake nimletee akaange na huyo kijana. Za ovyo aje hivyo ndo mimi nafanya sasa. Nataka kwangu aje. Mimi hivyo ndo nafanya sasa. Bro, si ati cha nanita mimi naenda, mimi ni kuenda naenda, ni kuchelewa nachelewa. So mimi nishaleta mama ya msichana. Sijui venye wameagree. Madhe, mimi nimekuletea msichana wako ndo na sasa nataka aende achukue nguo zake. Na nazileta hadi matazipata hapo nje ya mlango. Mimi ni kuenda naenda, nimeitwa kazi. Kimama. Ninafaa kuenda sana. Mamsi uongee tu naye juu unajua tukienda kwa nyumba kidadi ataniua. Wewe nimekuachia mama. Sasa tutafanya nini? Wewe ndio mbaya. Wewe ndio kichwa mbaya. Na nimekulelea kwa kanisa. Wa baba wa kanisa na wa mama wa kanisa nitawaambia umefanya nini? Aibu. Umenivua nguo mtoto wangu. Umenivua nguo. Sijai kulea hivyo. Nimekulea kwa utakatifu. Kwa nini sasa unalia na niwe umeharibu? Nilikuonesha hivyo ama nilikuonesha kanisa? Nilionesha kanisa ba. Na mbona unafanya hivyo? Wewe hata ni mtoto ama ni kigunia tu?
nimekulea na utakatifu. Kabisa, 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 lakini umeniaibisha. Umenivua nguo mtoto wangu. Umenivua kabisa. Mam, nisamehe. Sasa angalia, hii ni aibu gani? Uko baka na mimba, sijui ni ya nani. Mara nasema hana. Sasa unasema tena una. Uko na mimba by the way. Niko nayo mama. Na ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya Jonte bro ya Peter. Sasa. Ya mwenye amekata. Sasa unajua ni venye mtoto atupangu mimi ningekutupa tu ni sahau na wewe. Sababu wa mama wa kanisa nitaenda kuambia nini? Wazee wa kanisa nitaenda kuambia nini? Msichana nilipeana alitolewa mahari lakini amerudi kwa boma. Hmm? Ni tabia gani? Aki umeniaibisha mtoto wangu, umeniaibisha yangu yote. Mimi hata sina kwa kupitia, wamama ndio hao wananiaibisha. Sina hata njia. Sasa nitakuwa nakaa kwa nyumba juu yako. Hmm? Pole. Sasa ukiniambia pole nitakuwa napitia wapi? Wamama ndio wale wananiongea. Wasa ndio wale wananimulika. Tutapitia wapi? Tutakuwa tunakaa kwa nyumba. Hiyo ni tabia mbaya. Tabia mbaya kabisa, tabia imeoza. Hmm? Sasa tutafanya aje ni utoke sasa tuende. Hivyo sasa tu ndio naweza kuambia. Babako utajua venye mtaenda kuambiana. Lakini mamu siambie dad, please. Sasa nikuambie tu nimekuja kutembea tutakuwa tumesota differences zetu na Peter. Sasa na hii shida zote. Unadhani Peter atarudi? Lakini mamu daddy ataniua. Gai. Sasa niulize. Atakuwa aje? Fanyeni aje. Hapa kuna story inaendelea bana. Nasikia hapa ni muongozano. Ufanya aje? Msichana wako anasema ako na mimba mara ana mimba. Kwanza muende na yeye. Mwende muongee juu mimi hakuna mimba nilimpatia. Kwanza mjue hiyo mimba ni ya nani. Mimi nikakupatia mimba. Kwanza upeleke huyo hospitali uangalie kama ako sawa. Sawa, kama hivyo ndo utaniruka ni sawa. Sasa unaona umeniaibisha? Umeniaibisha kabisa sasa. Ni hivyo sasa wamekuruka wote. Sasa chukua mizigo tuende. Sasa mdeda. Itabidi tuende kwanza. Aniambia ni nini anataka. Tuguwe kamba unataka kujinyonga. Kai, sasa bon. Ni ya nini kaba? Sasa ni ya nini kamba umechukua mwanangu? Mwanangu ataka kufanya nini? Nataka kufanya nini? Abu, ni ya nini kaba? Kamba ni ya nini mwanangu? Nataka kufanya nini? Nataka kufanya nini? Abu, achana. Acha gani ya kuishi na watu wenye waliele. Mimi nataka kukufa. Hapana, huwezi kufa. Mimi nataka kukufa. Hapana, huwezi kufa. Hapana, niache. Mimi ni mama yako. Usitaki makesi bana. Mpatie kamba ende akacheki, ende ukajinyonge. Ukajinyongea huko nje ya gate, ukajinyongea huko. Sasa unampea nini? Ende akaji huko ukataleta makesi. Unataka kujinyonga. Unapea mtoto wangu kamba ajinyonge. Unataka kujinyonga, shika. Kwa hivyo unataka mtoto wangu akufe. Hivyo ndio ulikuwa unapanga. Ona. Tujitoe bana, sitaki makesi huko, ndo kajinyongee huko. Hapana, acha ni hizo ni makesi, sitaki makesi. Usafishieni bana. Ndo kajinyongee huko nje bana. Sitaki kesi. We?